Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu halisi inayotenda kazi ndani ya watu wa Mungu, sio ndani ya watumishi wa Mungu pekee. Sema amen. Inayotenda kazi ndani ya watu wa Mungu. Kwa maana Roho Mtakatifu hawajashukiwa mitume peke yao, bali na wale wote waliokubali kuwa na mitume katika ile nyumba ya maombi ambapo Yesu aliwaambia, msitoke mahali hapa mpaka mtakapojiliwa na nini? Nguvu. Mtakapojiliwa na Roho Mtakatifu, kwa maana utapokea nini? Nguvu. Na Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, kwa lugha nyepesi, Roho ya Mungu ikiishi ndani yako, kuna mambo 7 yanakwenda kutawala ufahamu wako, au mambo 7 yanaenda kutengeneza ufalme wake ndani yako. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kama mambo 7 hayapo ndani yako. Ndio maana zile roho au ile kwa lugha nyepesi yanaitwa mapaji 7 ya Roho nini? Mtakatifu. Yatakapoishi ndani yako, yanakuwa na uwezo wa kukontrol kitu cha aina yoyote. Ikiwa ndani yako, ina uwezo kufanya jambo la aina yoyote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni roho halisi inayoishi ndani ya mtu wa Mungu. Pe Yesu makofi na vigeregere. Wewe ukiwa unajijua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, alafu Roho ya Mungu haikai ndani yako, tambua bado hujamkubali yule Mungu kuishi ndani yako. Kwa maana yeye amesema Mungu mwenye Mungu ni nini? Ni roho. Lakini ile Roho ya Mungu ikikaa ndani yako, kuna mapaji 7 yanatakiwa yakae ndani ya ufahamu wako. Na yatakapokaa ndani ya ufahamu wako, ndiyo unaweza kupembua mambo kwa ufanisi zaidi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu alikuwepo before ya Injili. Sijui kama unanielewa. Roho Mtakatifu, Yesu aliwaambia kwa ajili mtapokea nini? Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwepo before ya Injili. Kwa hiyo si kusema kwamba baada ya Yesu alipokuja kuachilia yule roho alikuwepo yuko mbinguni, alikuwepo hayuko duniani. Hapana, alishafanya kazi before. Lakini ilienda kutulia wapi? Kwa Mungu, kutulia kwanza. Ndio maana Yesu akasema msitoke mahali hapa, kwa sababu mimi ninarudi kwa Baba moja kwa moja. Na nitakapoondoka mimi sitawaacha mwe peke yenu, bali mtajiriwa na Roho wa Mungu. Mimi kazi yangu ya kuwaonyesha njia imepita. Iliyobakia ni kupokea Roho ili awaongoze namna ya kufika kwa nani? Kwa Baba.
mkitaka kufika kwa Baba, ifuatieni njia ya kwangu mimi, kwa maana mimi ndiye njia ya kweli na nini na uzima, na mtu hawezi kwenda kwa Baba pasina mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kuendeleza kazi aliyoiacha Kristo. Ndio maana ya kazi ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kuna mambo 7 ninaomba wewe uyaandike ili uelewe. Sasa kama hivi vitu 7 havipo, my friend, wewe bado huna Roho Mtakatifu. Kama hivi vitu 7 havipo ndani yako, huna Roho Mtakatifu. Kwa maana hivi vitu 7 vinafanya kazi ndani ya mwanadamu. Roho Mtakatifu sio awe nayo nabii au mtumishi. Roho Mtakatifu anatakiwa awe nayo kila mtu amwaminie Mungu, kwa sababu ni roho ya Mungu halisi na inafanya kazi kutokana na majukumu yake. Sema amen. Katika Roho Mtakatifu kuna namba 7 za muhimu. Hizo ndizo za kuzingatia. Namba 1 ni hekima. Roho wa hekima ndiye aliyemfanya Suleiman akavuka viwango vya juu sana. Na Suleiman yupo huko kwenye Agano la Kale. Maana aliomba hekima kwa ajili ya kutawala watu na kuwaongoza. Mwanangu, kama una hekima huwezi kuiongoza hata ndoa yako. Kama una hekima huwezi kuiongoza familia yako. The first number 1, hekima. Wisdom. Naongea na wewe. Nguvu ya hekima, wisdom power, ndiyo inayoweza kukufanya wewe ukafika mahali. Hekima ni namba 1. Namba 2 ni akili. Akili ni nuru. Ndio maana mtu kama hana akili huwa hayupo katika nuru, yupo katika giza. Ukiona mtu ni kichaa, maana yake hana akili, hayupo nuruni, yupo gizani. Kwa hiyo lazima roho wa akili akae ndani yake ili amtoe kwenye giza, amuingize kwenye nuru. Kwa hiyo mwanangu, usiwe na akili za kuhesabu fedha. Kama una akili ya kupambanua mambo, bado una Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu namba yake ya 2 ni akili. Mwambie jirani yako akili. Kwa maana akili ni taa. Akili ni mwangaza. Naongea na wewe. Akili ni nini? Akili ni nini? Ni mwangaza. Nani mwenye akili? Nyosha mkono juu. Mwenye akili, nyosha mkono juu. Sasa kama unyoshi kidole, maana wewe akili una. Nyosha mkono juu kama unayo akili. Nianze kusagua hapa. Mwingine amenyosha hivi, maana akili yangu mimi bado iko chini. Nyosha hivi. Amen. Namba 3 ni ushauri. Roho wa ushauri. Cabinet. Hakuna project yoyote inayoweza kufanikiwa pasina kuwa na washauri. Mambo ya huko kwenye maofisi mnaita bodi. Bodi ya washauri. Wanashauri jambo. Kwenye mambo ya kiofisi mnaita management. Inakaa, inapanga. Kwenye management yuko general director, yuko director, yuko general manager, yuko HR, yuko nani. Wakikaa pale wanashauriana jambo moja, ofisi inasonga mbele. Wale watu wasipokuwa na washauri, wasipokuwa na roho ya ushauri, hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa. Kwa mfano hapa kanisani, kusipokuwa na wazee wa kanisa, hilo sio kanisa. Kusipokuwa na walezi, hilo sio kanisa. Sema amina. Kwa sababu hii ndio bodi ya washauri juu ya kanisa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo roho wa ushauri lazima kae ndani yako. Ujue, je, ushauri ni mzuri ni mbaya? Roho wa ushauri lazima kae ndani yako. Nani anasikiliza ushauri? Anasikilizaga ushauri wakimshauri wenzie. Wewe mwingine ndio usikilizaji, maana yake wewe ni kiburi, yani wewe wakikushauri unaona kama uelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Roho ushauri anatakiwa aishi ndani yako. Sema amen. Sema amina. Namba 4, nguvu. Maana yake utakapopokea Roho Mtakatifu utakuwa na nini? Na nguvu. Maana yake iko siri katika nguvu. Ndio maana huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Tunapambana na wakuu wa anga wa eneo hili, mpaka na wengine wamekimbia, wengine wamekufa. Si kwa sababu tuna neema, bali tuna Baba mwenye nini? Mwenye nguvu. Ukiabudu mahali, hata kama una Roho Mtakatifu unavyosema, kama hapo hilo kanisa wachawi wanaingia wanakuroga, wanakujampia, hapo hakuna Roho Mtakatifu. Anapokaa Roho Mtakatifu mchawi asogei. Na kwa nini mchawi asogei? Kwa sababu una nguvu. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Roho nini? Wa nguvu. Anatakiwa aishi ndani yako. Kwa ajili gani? Mambo yote yatakaposhindikana, Roho nguvu anakuja kibabe sasa akwambia, wewe ushauri utaki, hekima utaki, akili utaki. Kwa hiyo nataka nifanyeje? Nitumie nguvu. Unapigwa. Ndio maana hapa kwani wachawi tunawakamata, tunaambia unataka utaki? Sitaki. Anajidai nini? Tunatumia hekima ili tumfichie siri, ataki. Kwa hiyo kinachobakia pale, anatumika roho wa nguvu kwa ajili ya kumwadabisha. Sema amen. Roho nini? Roho wa nguvu. Namba 5, elimu. Elimu. Elimu sio darasani kusoma what's your name? No, hiyo. Unajua maana elimu? Elimu. Elimu ni maarifa. Elimu ni ufafanuzi wa maarifa. Ndio maana kuna mtu leo hapa hajafika hata darasa la 7, lakini kwenye maarifa ya kufanya biashara umgusi wewe. Sijui kama unanielewa. Umenielewa vizuri? Unamwona Mangi ukimuuliza anakuambia nimeisha darasa la 7, lakini kwenye mambo ya calculation hapa umfanye jambo la aina yoyote, umdanganya hata shilingi 100 wewe. Maarifa. Elimu. Elimu. Imeandikwa kwamba usiache elimu ifanyaje? Iende zake. Elimu ni ufunguo kwenye maisha ya mwanadamu. Biblia imeruhusu kwamba elimu ni kila kitu. Elimu ni ufunguo. Kwa maana utakapoelimika, sio elimu ya darasani, maana yake kuelimika. Utakapoelimika namna ya kumjua Mungu, uweze kushindana na watu ambao sio wa kimungu. Utakapoelimika kwa ajili ya neema ya Mungu, uweze kushindana wasiokuwa wa nini? Wa Mungu. Roho wa elimu akikaa ndani yako, unaweza kuchakatua mambo yaliyowashinda watu wengi. Alafu asema jamaa ana elimu. Elimu sio hiyo ya darasani. Elimu ni maarifa ya kukufanya wewe ukafanya kitu kingine tofauti na wengine. Sijui kama unanielewa. Ofisini wakikuuliza una elimu gani, unaweza kusema mimi na certificate. Kwa wazungu hawataki certificate wala nini yako, diploma yako, sijui degree yako. Wazungu hawataki. Wanakuambia yes, umesomea. Professional yako ni nini? 1 2 3. Gari lete hapa. Linakocholewa gari lote unapewa, unaambiwa hunda gari hilo. Tuangalie elimu yako iko wapi. Sio kuandika. Gari lina matairi 12. Magari lina matairi 6. Gari lina matairi 8. Hiyo si elimu. Elimu ni ile kutengeneza jambo likaonekana linaleta faida mahali kuliko hasara. Ndio maana kwenye ofisi hawataki degree yako. Wanakuuliza unakuja kwenye ofisi, je, ulivyokuja umeona kuna kasoro gani? Na wewe ukija ni kipi utakibadilisha? Ni kipi tutakipata kitu kipya kutoka kwako? Okay, nimeingia hapo reception.
Nilivyoingia tu nikaona cha kwanza ofisi haiko standard. Kutokana na ubora mnaotoa kwenye hii ofisi, haitakiwi secretary awe vile, au secretary hatakiwi avae vile. Secretary anatakiwa avae vizuri, avutie. Sema amina. Ukiona madada wa benki na wapenda kuongelea hawa wanavaa vizuri, si kwa sababu wana elimu kukuzidi wewe, yamkini wewe una elimu kuliko hata wao. Sema amina. Lakini wakionekana pale wakidunda namna hii na mikonkoko wamekana nao wanapendeza, wanaonekana degree ipo kichwani. Lakini kumbe wewe una masters yako, lakini umetulia pale una chochote. Lakini kilichowafanya wale ni nini? Ni ufahamu wao. Wameenda pale na anajiongeza varu yake, usamani wa elimu yako. Sema amina. Jitahidi uwe na elimu ya kupambanua mambo yasiyowezekana kwa wengine, wewe unayaweza. Ukiwa mtu wa design hiyo, kweli utakuwa na roho wa Mungu ndani yako. Ndio kazi ya roho wa Mungu, kubadilisha jambo walioshindwa wengine. Sema amen. Namba 6. Hii watu hawezi elewa. Ni ibada. Ibada kamili. Maabudu. Hii ni namba 6. Maabudu. Mungu anaketi katikati ya sifa na maabudu. Roho maabudu akikaa ndani yako, utaona mambo mengi yakitokea. Ibada. Unaposikia ibada, ibada sio kusali. Kusali sala sio ibada. Maana ibada, jambo kubwa la ibada ni maabudu. Maabudu maana yake ime include kila kitu humo ndani, imechanganya. Iwe ni sifa, iwe ni nini, ndio nasema maabudu. Ndio maana namwambia mtu, karibu kanisani kwetu tuabudu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Ndio kwa lugha nyepesi ni ibada. Ukiwa na roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, uwezi ukacheza na ibada. Wenzao wapo kwenye ibada, wewe unacheza. Tumepita mahali wakati tunakuja, kwa watu hapo kwenye ibada leo. Mwingine yuko nje anatongoza, anapiga na simu. Wengine wako nje amepakana na watoto wanacheka. Wengine wapo kwenye ibada. Alafu eti yule aliyokuepo nje analeta ujinga, unataka afanane na yule aliyekuepo ndani anayepokea nguvu. Vitu viwili haviendani. Ibada ni kitu kingine. Ibada hakina mazoea. Pe Yesu makofi na vigelegele. Ibada ni namba 6. Usiseme kwamba mimi, unajua kuna watu siku hizi wameharibika. Anakaa kwenye TV. Aendi ibadani, anakaa kwenye nini? Kwenye TV. Chukua maji ndoo zima na beba. Weka mkono hapo. Ukimwambia nenda kanisani, wewe naangalia kwenye TV. Kwani Mungu aliposema wakusanyikapo wawili watatu na mimi nitakuwa katikati nao? Kwani Mungu ameongea kitu cha kijinga? Maana yake amemafanyaje? Amemaanisha pale ndipo nitakapokuwepo. Kama mtu yuko porini, sawa, yuko sawa, anaweza kaingia mtandaoni akafanya ibada. Na ibada kwenye mitandao na TV ni kwa sababu ya wale watu wasioweza kutoka majumbani mwao kuelekea kanisani. Sijui kama unanielewa. Hey, nimefanya ibada kanisani. Hiyo sio ibada wewe. Unaangalia television. Ibada inapatikana kwenye madhabahu. Chumba cha pili wanafanya usherati wewe. Eti chumba cha pili mmepanga pamoja. Wenzao wanafanya usherati mpaka na milio huko nyuma. Wewe uko hapa tunaangalia TV. Ombea maji. Mwaga na chumvi hapo hapo. Una mafuta yale ya juzi uliyochukua nayo mimina. Huko naangalia kwenye TV. Ibada haiko hivyo. Ibada ni moyo. Unaposikia moyo wa ibada, jitahidi kuachilia, ukimbie madhabahuni. Maana unapopiga mbele magoti mbele ya Mungu, na Bwana atashughulika na wewe. Unajawa na roho wa kufanya kazi. Sijui kama unanielewa wewe. Sema amina. Roho wa ibada. Na roho namba 7 ni roho wa uchaji wa Mungu. Utaua. Kuokoka si shida. Shida kuishi kiutaua. Kuishi kiuchaji wa Mungu.
Maanake maisha yako wewe yote ni ya Mungu. Kuishi kwenye msimamo wa kimungu tunaita ni uchaji wa nini? Wa Mungu. Ni utaua. Hizi kodi 7 utafanikiwa. Sema amen. Utafanyaje? Utafanikiwa. Katika ulimwengu wa roho, namba 7 imebeba kila kitu unayokisikia wewe. Ndio maana leo Sunday walikuwa wanaongea vitu vya rohoni, mpaka nikasema imekuwaje? Mpaka nikasema yes, mwalimu wa Sunday ana roho ya kinabii iko ndani yake. Na natabiri huyu binti atakuwa nabii mkubwa vibaya mno katika jina la Yesu. Hawa sasa ndio wa kuwagaia roho yangu. Sema amina. Hawa ndio wa kuwagaia roho. Kila namba inani, lakini ilipofika kwenye namba 7 ukuelewa ni kitu gani? Mpaka kasisitizia kila kitu ni namba 7. Ufunuo wetu ni namba 7. Namba 7, watu walizunguka kuta mara 6. Wameambiwa mkifika mara ya 7 purizeni baragumu. Walivyozunguka mara ya 7 wakapuriza baragumu, ukuta ukadondoka. Hiyo ni namba 7. Hiyo ni namba 7. Wakati nakuja Grace ameniambia kuna watu wamekuja kuulizia. Anaulizia, nikwambieni watumishi viongozi au watu wa Mungu, kuweni makini sana. Wanaokuja kuulizia wengine ni wapelelezi wametumwa na serikali. Sema amina. Wakija kuuliza hili kanisa gani, usimjibu hapa wewe unataka ujue ili iweje. Wewe mjibu hili ni kanisa la kinabii, kanisa la sauti ya baragumu ya 7. Kama ajui Kiswahili unamwambia my friend welcome, karibu. Anakuambia nini na nini, anakuuliza kanisa gani, mwambie hili kanisa The Voice of 7 Trumpet Church. Na wewe unaongea Kiingereza sasa ili kwanza kumuingiza kwenye 18. Ukimwona ni mbea ndio utashughulika naye. Mwambie unasema, mwambie this church The Voice of 7 Trumpet Church. Au tena usemi church unasema Trumpet Church. Pe Yesu makofi na vigeregere. Kwa sababu wengine wanakuja kufuatilia kiserikali kwa ajili ya kuweka vibango. Roho ziko mbingu ngapi? 7. Na yule malaika aliyepewa mamlaka ni malaika wangapi? Wa 7. Atakapokuwa tayari kulipuliza lile baragumu, ndipo siri ya Mungu itakapofunguka. Siri ya Mungu haipunguki baragumu ya 4, ya kwanza, ya pili, ya 3 au ya 5. Siri ya Mungu inafunguka pale malaika aliyepewa baragumu ya 7 akiwa tayari kulipuliza. Siri ufanyaje? Ufunguka. Na umekuja hapa nimekupa siri 7 za kuishi kimungu katika jina la Yesu. Ukitaka umpokee Roho Mtakatifu wa kweli, mwanangu, haya mapaji 7 yaishi ndani yako. Barikiwe. Yatakapokaa ndani yako ndipo utapokea Roho Mtakatifu wa kweli. Na utakapompokea Roho Mtakatifu wa kweli, hizi mapaji yote yanafanya kazi kwa kushabiana. Hayamwachi mmoja afanye kazi kwake, bali wanafanya kazi hii moja. Hekima anapofanya kazi hujaelewa, atakuja roho wa akili kukufundisha. Roho wa akili usipomwelewa, atakuja roho wa kukushauri. Roho ushauri usipomwelewa, atakuja roho wa nguvu. Usipomwelewa roho nguvu, atakuja roho wa elimu. Wa elimu naye usipomwelewa, atakuja roho wa ibada. Sasa wa ibada usipomwelewa, anakuja yule mtaua mchaji wa Mungu, anakuambia mpendwa, Yesu anakupenda. Sema amen. Kwa hiyo vitu hivi vinasimama kwa watu waliosimama kiimani. Huwezi ukapokea mamlaka haya kama kiimani bado hujakuwa. Watu watakusahau kwa sababu hujajua password. Hizi namba 7 zikae ndani yako, kafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Zikae ndani yako, kafanikiwe katika jina la Yesu. Ukapokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akawe kiongozi wako.
Sema amen. Sema amina. Ukiwa na hii roho utakuwa ni mtu mwenye maarifa mengi, mtu wa ufungurivu mwingi. Sema amen. Ndio maana mtu anaweza kaja hapa na shida, amezunguka miaka mingi, akifika hapa Mungu anamponya kwa wakati. Kwa sababu gani? Tuna kodi za kukufungua wewe. Sema amen. Tuna kodi za kufanyaje? Za kukufungua wewe. Ndio maana mwingine anamwambia uzulie sana ibada, kwa sababu huyu shida haiko mali kwenye ibada, hayuko kwenye utulivu. Tulia upokee nguvu tunahitaji, manake wewe unapenda ibada lakini nguvu ya Mungu huna ndani. Kwa hiyo lazima kuna vitu vikae ndani yako ili uweze kushinda vita. Na ukitaka kushinda vita lazima utulie kwenye madhabahu, na huyo roho wa madhabahu afanye kazi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Nenda Mitume 8. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu. Akiisha kuajilia. Simamia hapo kwanza. Akiisha kuajilia Roho nini? Mtakatifu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana wewe unatakiwa uwe mpole, ushuke ili Roho awe juu yako kutawala. Siku hizi mnatakiwa muwe juu kuliko Roho. Roho Mtakatifu anakuongoza, wewe unamwambia Roho Mtakatifu ni usinisumbue. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, na Samaria, na hata mwisho wa nchi. Hata mwisho wa dunia mtakuwa washahidi. Unaposikia nchi ni ardhi, kwa maana wewe utakapopokea Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu, na tena mtakuwa mashahidi katika dunia yote. Mafanikio yako, watu wakikujua wewe utasema Mungu ndiye kanipa baraka hizi, manake watu watashuhudia juu ya mafanikio yako, kwa maana Bwana unamtukuza. Ndio mnauliza hivi walokole, hamna mlokole tajiri. Kwa sababu gani? Nyinyi mnataka muwe juu zaidi ya Roho. Na kati Roho atakiwa ajue juu yako wewe. Sema amen. Usitake kuwa juu kuliko Roho. Tulia ili Roho akujirie, na akishakujiria utapokea nguvu. Utakapopokea nguvu, maana yake una uwezo wa kupambana. Ukipokea nguvu ndio unaenda kwenye ile namba 4. Naongea na wewe. Nguvu, ukiwa na nguvu ya kimungu una uwezo wa kupambana na kila aina za nguvu za giza, nguvu za mwovu shetani, na ukavishinda. Unatakiwa kwamba ujue ukishakuwa na nguvu upo kwenye ulinzi mkubwa sana. Ndio maana leo waliokuwa na nguvu hata za kidunia, anakufanya chochote na umfanye chochote. Anaweza akakuangamiza au akaangamiza na familia yako, na wewe uweze kumfanya chochote. Una nini? Una nguvu. Lakini ukiwa na nguvu utafanya nini? Wenye nguvu si unaona kule Marekani na Iran wanachofanyiana, kamlipua na yeye anamlipua, nilipue. Kila mtu anavimba na nguvu alizo naye. Leo hii ndugu yako hata kiuawa leo, huna uwezo wa kupambana, kwa sababu huwezi kumpiga yule aliyemwangamiza. Lazima uwe na nguvu kwa ajili ya kupambana na yule. Upokee nguvu ukapambane na wachawi walioroga uchumi wako. Upokee nguvu ukapambane na magonjwa yanayokusumbua. Upokee nguvu ukapambane na kila ufalme wa giza katika jina la Yesu. Basi yako usipokuwa na nguvu utapambana na nani wewe? Usipokuwa na nguvu utapambana na nani? Huwezi. Usipokuwa na maarifa, nini kitu gani utafanya nini? Usipokuwa na hekima, kitu gani unaweza ukasofu? Huwezi. Sema amen. Nenda Mitume 2. Amen. Nenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1. Yes. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ule wakati walikuwako mahali pamoja wale watu.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu. Kukaja ghafla uvumi kama uvumi upepo wa nini? Wa nguvu. Huo upepo umetoka wapi? Biblia imesema upepo umetoka wapi? Umetoka wapi? Mbinguni. Unafanya biashara uone upepo wa mafanikio. Unataka upepo utokee wapi? Simama na Mungu ili upepo wa baraka utoke mbinguni. Hakuna upepo unaotoka kwa waganga wanangu. Hakuna upepo unaotoka sehemu zingine. Ndio maana naambiwa wale kupokea nguvu hawajapokea nguvu kizembe. Leo hii sisi tukihubiri tukiachilia roho wa Mungu, upepo na vuma, wingu linatanda, watu wanapokea Roho Mtakatifu. Wengine hawaelewi. Waweza kusema hizo nguvu zinatokea wapi? Hawajajua. Kama ukiwa na mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, kuna vitu unavipokea pasina kuvitambua. Sema amina. Kuna vitu unavyoomba hapa, naomba nikwambie ukweli. Unavyoomba hapa ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna nguvu inachomoka mbinguni, inakuvaa wewe. Na inavyokuvaa wewe, inaenda kutembea. Ndio maana mimi sitakagi mzaa mtu kwenye maombi. Yaani mtu mwingine anaomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwenzio yuko serious. Kwa jina la Yesu. Hebu kaa usipige kelele. Kwa jina la Yesu. Kwa umelogwa. Na kila siku unaweza ukaambiwa na mwingine unaweza kuambiwa lakini uelewi. Wenzio wako rohoni. Unazurura. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi. Mtapokeaje nguvu kama hamna ufahamu uelewa? Vitu kama hivi huwa vinakuwa ni nadra sana. Ni nadra sana. Hii siku walikuwa wao hawajaipanga lakini walikuwa wako ndani. Na hiyo ilikuwa ni ibada ya Pentekoste. Unaposikia Pentekoste, sio kujazwa kwa Roho Mtakatifu, sio Pentekoste, bali ile siku ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Wale watu walikuwa kwenye mambo ya ibada na maabudu. Pale wanapoabudu ndipo Roho akashuka. Ndipo ikatengenezwa siku ya Pentekoste, watu wakapokea Roho. Na leo ni Pentekoste juu yako. Lazima upokee Roho maarifa, lazima upokee Roho baraka, lazima upokee Roho fungulivu, upokee Roho neema. Pokea huyo Roho katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mtu akipokea nguvu hata kidondoka kwenye zege haumii, kwa sababu si yeye, ile ni nguvu imemtaka. Alafu kuna malaika akamshikilia, anamweka taratibu pale. Na leo utapokea nguvu, alafu malaika sema niko tayari kupokea. Niko tayari kupokea. Sema amina. Elewa. Hii ni message kubwa. Hii ni message nzito. Ile siku ilikuwa ni kawaida. Siku ya Pentekoste watu wako kwenye ibada kama kawaida. Ukisikia Pentekoste ni wokovu. Ndio maana wakole wote mnaita nyewe wote mapente nini? Pentekoste. Prophetic angel anakuambia Pentekoste ni nani aliyewaloga? Kwani sadaka zenu shingapi? Shilingi 1000 afu mnazifinya. Kwa Zimbabwe hela haikunjwi. Na uraia wao mwingine South Africa hawakunji hela, wananyoosha. Alikiona bukubuku zimekunjwa na Julius. Warokole mpende anapenda wa Pentekoste mmerogwa na nani nyinyi? Sema amen. Kwa maana gani umetoa Pentekoste? Kwa maana ni wale watu wanaoisubiri ahadi. Ukiona wewe ni Mpentekoste, manake yule anayesubiri ahadi ya kujazwa Roho, anayesubiri ahadi ya kujazwa nguvu, anayesubiri ahadi ya kujazwa hekima, anayesubiri ahadi ya kujazwa elimu, anayesubiri ahadi ya kujazwa nguvu, anayesubiri ahadi kujazwa ibada, anayesubiri ahadi kujaza utaua, uchaji wa Mungu. Huyo mtu ndiye anaitwa Pentekoste. Lakini tuko mahali hapa kwa sababu moja, kwa ajili ya ahadi. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Yesu aliwaahidi. Ukisoma kwenye 1 huku mstari wa 8 amesema msitoke mahali hapa mpaka mtakapojiliwa na nini? Roho Mtakatifu. Kwa maana mtapokea nini? Nguvu. Hii ni promise. Kabla ya kupokea nguvu, before Yesu anaanza kuambia nini? Watumishi wake na watu waliokaa pamoja. Katika Biblia ukisoma vizuri na theolojia, mle ndani hawakuwa watumishi peke yao.
bali walikuwepo na watu wengine, hata wanawake nao walikuwemo katika yale maombi. Lakini roho ilipojazwa, kila mtu alianza kuongea lugha yake, lugha zisizoeleweka. Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Watu wa mataifa wakasema, hawa watu wamekunywa kileo au imekuwaje? Nikwambie hivi, utakapofanikiwa, watu wa mataifa wamesema umechanganyikiwa, kumbe wajui mafanikio yako yameshukaje juu yako. Pokea! Pokea! Wale watu wako kwenye chumba na maombi, ndimi zikashuka kama ndimi za moto. Wale watu hawakuungua, ghafla wakapokea nguvu, wakaanza kuongea lugha wasizozielewa. Rikashakapa ranta moria masaya o rabesi renta mama rakaposa rinkere baba rika baba. Wanasema wanazungumza nini? Kumbe watu wanasema, ninakushukuru Mungu, umenijaza hekima, umenijaza maarifa, umenijaza akili, umenijaza baraka. Aya. Pokea! Pokea! Pokea roho ya hekima, pokea roho ya maarifa, pokea roho ya akili, pokea hiyo neema.